Mwambie uko busy. I'm writing business. Zim to mother, it will take time. Try. Mafumalizi within 10 minutes. Sasa hapa ina depend na speed. Red. Taka red sasa. Mpendeni huko. Red ni mingi hata tutasikwa tu hapo. Gold. Gold, hiyo gold. Basi ni gold. Sili. Aha, thank you. Tulikuwa afani mtu akicheza watu wawili. Juu mnashindana. Hivi nimeshinda kupanga. Si uko familia na hii. Yellow, kuna yellow somewhere. Yellow. Good. Good. Nianza sasa. So toa hii blue. Toa hii. Hivyo. Kwa sababu hivyo. Hivyo. So ni nini za hizo? Blue toa. Kuna space ya kuweka ile. Kana blue.
hawa maaudience, hawa nafaa vutu wekazi. Wewe. ni kumotivate. Najua ni kitu mpya pia kwangu kwa wao. Yeah, we are learning pia. No. And someone is scoring. Someone is scoring? Mm-hmm. 0705. Yeah, hapo. Uko na brew chini. It's so easy. Yeah. I good.